Kwa majina naitwa Riziki Nzunda, mimi ni mwenyekiti wa mtaa na Kaumba. Nafikiri ndugu mwandishi wa habari, kama unavyoona shughuli hii hapa tunaifanya, na wakati kabla hii shughuli ilikuja wazo. Sasa nilifanya ziara ya kila shina. Ninayo mashina 13 na kila shina najua changamoto yake ni ipi. Kwa nilipopita hapa tulikuwa na changamoto kubwa sana unapoona pale mbele. Kwa maana ya maji yanakatisha, watu wanashindwa kupita kifuku. Kwa hiyo wazo ikaja, tukapeleka kwa wananchi katika mashina haya mawili, wakakubali kwamba sisi pia tuko tayari kuirekebisha njia. Tunataka tuone ninyi sasa nguvu yenu na ushawishi wenu kwa watu wengine, kwa sababu ndani ya mtaa pia haiwezekani. Kwa hiyo tukashawishi pia, tukaanza sisi wenyewe wadau. Tulianza na mkanda chini hapo. Kwanza tulimuita engineer wa halmashauri akaja hapa akatushauri namna kuanza. Kwa hiyo tulivyoanza tukapiga mkanda wa chini, lakini pia ndo tukaanza hapa shughuli nzima kwa ajili ya kujenga hapa. Hapo unapoona hapa ni wananchi wenyewe wamejitoa wenyewe, kwa maana mwenye mfuko mmoja, miwili, awali unaona kuna mawe yalikuwa hapa, mchanga pale, walitoa kila kitu. Nafikiri katika sehemu hii pia unaiona ni sehemu ya pili, na lengo letu ni kwamba ni kuimarisha maeneo korofi kwa ajili ya kupitika. Kabla serikali haijafika pia, kama linawezekana, sisi tunafanya. Basi naona juhudi za wananchi pia wanazozihitaji wao. Kwa nini tunafanya hivi pia? Ni kwa sababu pia kutakuwa na uzoaji wa taka. Sasa gari pia haiwezi kupita kifuku. Kwa tunaimarisha haya kwa ajili ya miundombinu hii ya barabara, wananchi waweze kupita kwa raha, lakini pia hata usafiri. Unapokuwa mji pia bila barabara kuimarika ni sawa na kitu bure. Pale pia mwaka jana tulimwaga zaidi ya tripu 7 za kifusi cha mawe kupitia wadau. Kwa hata hivi pia tuna mpango endelevu. Baada ya hapa tuna pia wadau wengine ambao wapo wanao tunga mkono, tutamwaga kifusi hapa. Na hapa unapoona hapa pametengenezwa vizuri kiutaalamu mkubwa sana. Kwa sababu tulishashauriwa na wataalamu wetu, pia tumefuata vile vile maelekezo yao. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kwamba ninaweza kuleta shida yoyote. Na ili uone wewe ni shahidi pia mwandishi wa habari, wakati wa ziara ya mkoa nafikiri nilimuomba pia nguzo ambazo zinaweza zikawa chini ya 8 kwa ajili ya kutengeneza vivuko. Sio mazingira haya tu, hata kiunganishi cha mtaa na Kaumba na mtaa na Mole. Kwa matamanio yetu makubwa ni kwamba ili tunavyoanza pia Mheshimiwa Diwani atapambana kwa ajili ya kuleta greda lilime pia barabara, lakini pia Mheshimiwa Mbunge atatugusa na viongozi wengine na wadau wengine vile ambavyo wafanyaje wameweza kutugusa. Na nafikiri pia itakuwa ni muendelezo, sio hapa tu. Tumetoka hapa sasa, kuna sehemu nyingine ambayo sasa nitakupitisha pia uweze ukaone kuangalia kwamba kumbe hao watu wako serious. Kwa sisi pia nguvu yetu ni moja, kwamba wananchi wetu pia wanaamini, sina mashaka. Na unajua unapoaminika shehe lazima uwe na nguvu kubwa. Sasa unapokuamini pia ni rahisi pia kufanya vile ambavyo unataka, kwa sababu sitoi fedha mfukoni, sipokuwa tunaungana na wananchi pia kuweza kufanya kazi hii pia ambayo inaonekana. Kwa hiyo ukiangalia ni jambo la kawaida, lakini sio dogo, ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo mimi najivunia sana. Wito wangu ni kuisimamia miradi iende vizuri, na atakayekuwa anakuja kufanya tofauti lazima pia sheria ichukuliwe, kwa sababu huwezi kuhangaika namna hii kupitia wadau kapambana alafu mtu akaja kuharibu. Nafikiri pia kwanza wananchi wenyewe eneo hili ni walinzi wenyewe. Kwa hiyo hatuna mashaka kwenye hilo, miradi itasimama vizuri na wala hakuna mtu ambaye anaweza akajitokeza kuweza kuharibu. Kutoka sio hapa, kwa sababu mtaa huu jiografia yake ni kubwa kidogo. Na mkitoka shule ya msingi ya Mpemba kwa chini kidogo pale ilipigwa, lilishaisha nafikiri pia. Lakini baadhi ya mazingira hayo tunakwenda kufanya kuimarisha vizuri, ili pia zile taka zinazokuwa kifuko zitolewe kwa muda mwafaka, barabara iweze kupitika. Kwa hiyo tunahama hapa pia tuna sehemu nyingine kufanya vizuri zaidi. Kwa sina mashaka, na nafikiri niombe pia mdau yeyote tunamuomba pia, kwa sababu heshima walioifanya hapa wananchi sio mimi, ni wananchi wenyewe. Na mimi wananchi kwa kweli wananiamini sana na wananipa mawazo makubwa, na waheshimu sana. Kwanza kufanya hivyo wananiheshimisha mimi pia. Kwa natamani pia kwamba tuendelee kushikamana hivi, tusishie hapa, tuweze kwenda na sehemu nyingine.